Endelea kuzunguka kuhakikisha kwamba mwananchi anapata fursa ya kujua serikali inataka inasema nini na serikali inaendaje. Tusichoke, lazima tukue wazalendo. This is our country, we must love our country. Si ni kweli? Saa hii Laikipia haina mambo mingi. Na mumesikia vile His Excellency the Governor amesema na viongozi wale wengine. Usizahii wamenyamaza. Uwezi sikia maneno na bunduki wanarudisha na watarudisha tu kwa hiari. Ukiambiwa rudisha bunduki, rudisha tu. Ilikuwa ni hii sehemu tu wanatupatia jina mbaya. Hata Laikipia mbaya mbaya. So hizo bunduki watarudisha kwa sababu hiyo bunduki sio yao na uwezi wewe kama mwananchi kumiliki silaha, si ndio? Ukitaka kumiliki silaha mpaka upite huku uweke application ndio uweze kupewa kibek cheti cha kumiliki silaha, si kweli? So wale wenzetu ambao wanataka kuvuruga kaunti yetu hakuna nafasi. Na mkweru, waambia pia wale viongozi tunawaangalia kwa macho ile ya darubini hivi tu. Uwezi kuleta shida katika Laikipia alafu wewe unafurahia. Wale watu unafanya wazilani ni hao viongozi, His Excellency the Governor, the member of parliament wa Laikipia, Mheshimiwa Kagiri, hao halali. Na wanapeleka hiyo maneno kwa rais, si kweli? Kwa hivyo sisi wote tukae na amani na tuhimize amani. And I want to thank you, Your Excellency. Jana kuna watu walishikwa huko Bunduki, wanasafirisha ng'ombe bila hata hawana cheti kutoka kwa maafisa wao. Wanasafirisha kondoo wengi, ng'ombe mingi. So watu lazima wafuate sheria. Alafu mmeona kuna wengine wanachinja punda ovyo ovyo katika kaunti yetu. Hiyo kitu imepigwa marufuku, you can only slaughter in designated areas. So hii waziri wako sijui ni nani anahusika na agriculture. Watu hawezi chinja punda karibu punda 20 pale jua kali. Alafu hiyo nyama inaenda wapi? Haijakaguliwa, daktari hajaangalia. Alafu tunakuja kuuziwa, inakuja kuuziwa wananchi. So we must contain that kind of illegal activity. Na wewe ukipatikana usilaumu serikali, usema polisi wanakuharas. Wewe kama ni mfanyi biashara wa mifugo, wewe chukua ile vyeti ambazo zinahitajika. Na sisi hatuna maneno na wewe. Sisi kazi yetu ni kufacilitate.